Livestock to Market provides a route to commercial markets in Nairobi for the remote pastoral cattle of northern Kenya. Today we are here at Merile Market buying for the pastoralists here. Over the last 5 years, we have bought 10,000 cattle from pastoralists in northern Kenya, providing them a route to market into Nairobi. This has benefited over 40,000 people. We have pumped over 350 million shillings into northern Kenya directly into households, and our conservancies have also benefited with over 20 million going into conservancies to aid conservation in northern Kenya. Livestock to Market operates in the conservancies of the Northern Rangelands Trust. We operate in all the counties in northern Kenya where Northern Rangelands Trust is. So Isiolo County, Samburu County, Marsabit County, we even go to Baringo County and Laikipia County. So we generally go to communities that have cattle that are ready for sale, and we provide them a route to market. Anaitwa Olterka Lanaroke, chairman wa Milako Conservancy. Tuko hapa soko ya Merile soko kwa kuuza ng'ombe kwa ratili. Ambaye ng'ombe hii wananunuliwa na NRTT kwa mambo ya kusaidia kusupport pande ya community conservancy. Na hii mambo ya biashara tulianza magajana. Tuliuza, hii ni mara yetu ya tatu kuuza ng'ombe. Tulianza magajana, tuliuza ng'ombe mara mbili. Kisudi ya kuuza ng'ombe kwa njia ratili. Ratili inakupea ukweli ya mambo kwa kujua ng'ombe yako ni kiasi gani, sio ya kubahatisha na brokers, ambaye hapa kwetu hakuna njia ya kuuza ng'ombe na brokers. Sisi tunauza kilo kulingana na kiasi kilo ng'ombe natoa. Unakupea pesa yako, unaona unachudia kilo yako ya ng'ombe yako ni kiasi gani, na pesa ni kiasi fulani. Na baada ya kuuza ng'ombe yako, unakatua risiti. Kama wewe una account ya bank, pesa itakuja through conservancy account. Pesa conservation, sisi kama conservancy, wale wanauza watatoswa 1,000, na NRT wanaongezea sisi pande ya conservancy fee, wanatuongezea 2,000. Na baada ya sisi kutoa nini ya county fee ya county ambayo ni 300, inabaki 2,700. Kwa hivyo hiyo ndio baadaye tutaketi tutasema kama tutapeana kwa mambo ya school fees, na zingine tuweke kwa mambo ya mahitaji ya conservancy. Kwa hivyo tunagawanya mara mbili ile kitu tunapata. 40% itaenda kwa security, 60% itaenda kwa community conservancy. Hii ndio soko ambayo iko na surety, ambayo hakuna broker ndani, na sio ya kubahatisha. Mtu anaweza kukuwekea bei ile anataka. Kwa hivyo hii tunaenda na ukweli ya mambo kwa ng'ombe yako. Kwa hivyo tunashauri watu yetu wauze ng'ombe kwa ratili, ili hata county market aweze kutumia njia ya ratili, ili watu yetu wapate ukweli ya mambo kwa mali yao. We have conservancies that we have prioritized for the first quarter of the year, and Melako is one of them. We are here today to buy cattle from pastoralists who are ready and prepared to sell cattle to NRT. This is a program that provides an opportunity for pastoralists to sell cattle at a fair, objective market price. We use a weighing scale, which is a very objective way for everybody to appreciate value for their cattle. The community is well sensitized on this market, and this is done through our community
conservancy setup, and everybody gets a fair opportunity to sell healthy and cattle that have been brought on board. We also work very closely with the county government because we cannot buy cattle without authority from the veterinary department giving us a clean bill of health. Melaco currently is free of any notifiable disease, so that's why you can see all the cattle around here looking healthy. And then our team, the way we operate is that animals are purchased by scale, and then we chip them or give them a microchip identification. And after here, we move the cattle towards Lewa, where we have our quarantine station. And follow up to that, we fatten the cattle and sell them to different market outlets within Nairobi and within our surrounding in Laikipia County. The big relationship, or the key, the fundamental relationship between the livestock to markets and conservation is one. We all understand Northern Kenya is faced with a lot of challenges of feed shortages, lower rainfall ranges and all that. So the big relationship between livestock to markets and conservation is that we afford pastoralists an opportunity to sell cattle and heal the land. And number two, we provide an opportunity for people who do not have cattle to have a living from the cattle to markets program. The reason being, we have what we call a conservation fee, which is paid by NRT Trading. It's about $20, which is 2,000 shillings, and the seller pays a contribution of 1,000 shillings. So the cumulative 3,000 shillings goes back to the community to support the corporate social responsibilities. Among them is paying school fees and bursaries for the destitutes and for families that do not own any cattle. So therefore, this provides a strong relationship in the context that communities who do not have cattle, that often go to burn charcoal in order to earn a livelihood, do not partake of that because there's already a direct support from the sale of cattle towards their children getting bursaries and being able to continue with education. One of the key things about the Livestock to Markets program, it completely knocks off the middlemen because the cattle owners have an opportunity to directly sell their cattle. In the sense that you have your cattle presented to the weighing scale, you are able to read the weights and the price tag tabulated against your cattle. So you have an open and transparent method or mode of being able to be satisfied on the sale of your cattle and interfere. Prior to us setting this new system, we used to haggle a lot in the markets because brokers would converge and influence the cattle owners negatively with the view of coming or circumventing the process of them taking advantage of buying cheaply from the communities. But through good sensitization, the community members are now quite aware and appreciate that the objective system and model is open to everybody's audit. So there's no cheating, there's no lying. The leaders and everybody can be able to audit and really see that there's value for the cattle. We actually pay per price based on a weight band. We have at the moment the highest weight band being 125 shillings per kilo for a 300 kg steer, which translates to about 37,750 shillings per steer. I am a student of the Nelete ng'ombe mbili soko iko watoto chule na soko kuna boroga na danganya watu iko ratidi ini musuri samani kuna watu boroga na danganya sisi sahi kuna watu wanadanganya sisi yana ratidi ni musuri. Jina yangu naitwa Porowan la Pakio. Kwa nataka kuuza kwa soko ya NRT. Sasa faida ya ng'ombe mimi najua. Na ya soko. Najua kuuza kwa soko na kwenda kugharamia watoto ya shule. Na ya pande ya duka. Na mimi mejenga duka bili kwa pande ya
losida. Na hiyo ng'ombe ndio imesaidia mimi. Tangu mimi mtu wa ng'ombe mafuko. Sasa imeona mafuko kwa ajili njilali ndio nakuja kukua saidi. Mimi nasema wacha mimi nauza ng'ombe yangu kuweka pesa yangu bank na kulipisha tena watoto yangu ya shule na gharamia tena apande ya duka. Sasa hiyo faida ndio mimi naona. Mimi nimesema sasa naritia sandi kwa maana au ameletea sisi biashara na ile kitu sisi tunafanya kila siku hapo. Bengine sisi hauwezi kupata pesa kama kiasi hii. Na sasa mimi naona jambo sasa nyinyi kuangalia sisi wakati kila maga wakati ya watoto wanaenda shule nataka nyinyi kukuja karibu kuangalia sisi kwa maana sisi nataka kuuza mali kaya kila wakati kwa maana sisi nimejua sasa ng'ombe imekuwa shida mali kufuga ng'ombe kwa maana jilali nakuja kusidi na shughua ng'ombe na sangine adui iko pande ile na pande ile sisi nasema wacha si ause ng'ombe kwa maana sisi najua duka biashara hakuna mgonjwa anachukua hakuna adui anachukua bora tu wewe kulinda kutusa duka yako sasa kwa ajili hiyo tu sasa mimi nimeona hii soko ya ratili ndio muhimu kuliko ile nyingine kwa maana sasa nauza ng'ombe yako napata pesa yako kwa kawaida. Sasa ndio mimi nasema ndio mzuri kabisa.